Bwana, mambo vipi? Director King hapa. Tumekuja kivingine kwa sasa. Naamini tunakuletea kitu kizuri sana ambacho mwenye utafurahi. Hiki kitakuwa kinapatikana kwenye channel ya ATN ndani ya kinyamuzi cha Star Times. Itapatikana team pamoja na Super T. Huko tutakuwa tunaonekana kabisa. Star Times ya antena channel namba 220. Tutakuwa tunapatikana pale tunakuletea idude. Ili dude utaliona, tutaliona mabiendi kabisa kabla huko. Au si? Yeah, kawaida. Maisha mnasemaje? Yaani tumewasha. Yaani tumewasha. Tumewasha ni hili kivingine, yani ukisikia kivingine ndio hii hapa. Yaani mama, yaani mashabiki zetu ambao mlipotea kwa muda fulani, tulikuwa tunatengeneza mambo fulani na sasa hivi kwa kiukweli sawa tunarudi. Tunarudi tena tunarudi kivingine kabisa. Tunakuletea hii hapa drama. Ambapo tunaliandaa. Wewe amini mpaka leo bado jina halijapatikana lakini naamini leo tutakuja tutaliona huko. Tutoboe masiri, yaani moto kupotea mbali. Kaka niambie wewe. Labda niseme tu niwaambie mashabiki wanaotufuatilia kwamba wajipange kuangalia chuma hicho kinakuja. Na ni chuma kweli? Yaani ni sio cha kitoto. Yaani chuma. Yaani usitoke na hiyo channel kama ni YouTube basi subscribe basi. Tukisharusha kule basi na huko utaanza kuipata. Ukisha subscribe hapo pia unaweza ukaona behind nini unapata kuokota kimoja kimoja vingine yani wewe utapata kujionea kama ya maburudani kama yote. Kabisa kabisa. Basi usikose, yani usikose nikwambia usikose na usikose kweli. Mkwani kitu moja. Ma fresh. Unajua wakati tunaongea vitu mimi sija record kule. Yale ambayo tumefanya hapa. Ah. Nimechoka. Mshabiki kweli, mashabiki kweli muda wote huu sisi yani nakwambia ni mimi sija record. Nilikuwa nika record bana. Tatizo madirector. Sikushangai.